naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini. Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii. Hakuna mwingine amepatikana ako na akili kama huyo. Na anajua ile kitu natakana. Hii handshake tawe, hakuna handshake. Sahau mambo ya handshake. Hakuna. Utuongeleshe mambo ya kwenda nyumbani, retirement tutakupangia. Ofisi ya retirement, ofisi ya opposition tutakupangia. Lakini handshake sawa, hata ukitafuta wazungu, hata ukijifanya. Unaona jana mnapigia wazungu kelele. Atajua. Unakuja wazungu ni wajinga, wamekaa Nairobi wa juu na alikuwa anaenda kushinda kura. Before kura ipigwe huku sikia wazungu wakiambia watu wao kwanza, especially from America, waliambia watu wao watoe Kisumu. Unafikiri walikuwa wajinga? Hawako anajua kura inaenda upande gani? Mmoja ujinga. Na mimi nauliza, wewe uibue mara ya kwanza, uibue mara ya pili, uibue mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. You are a fool. Hata mimi nikiibiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sio unakubali wewe ni mjinga? Na si uibe kama inaibiwa. Na kama inaibiwa mlikuwa na serikali yote na kila kitu, si muibe. Muachane na chupukati. Muachane na Rigathi Gachagua. Muachane na Ishugwa. Muachane na hao watu wote. Hiyo ni timu kali. Na bado tutawanyorosha hapa mbele vile mnakaa. Na tutawanyorosha 2032 tena na hii group ya kina Ishungu na wengine. Na tutawanyorosha bado huko mbele. Na wewe Raila Odinga, can you groom someone from Nyanza? Wacha kuhamia kwa kiti. Hii kiti kwani ilikuwa familia kwa Raila Odinga? Kwendeni kabisa. Na nimemaliza.